Sasa leo ni leo. Mheshimiwa Deputy President, our incoming President. Nakuru County mulikuja hapa 10 years ago in 2013. Uhuru akasema kumi yake na kumi ya Ruto. Sasa on Tuesday, tunaenda kurudisha mkono na kupatiana ile kumi ya Ruto. Watu wa Nakuru tuko hapo. Kura ya William Ruto na yashagua. Kwa hivyo, timu yetu ya Kenya Kwanza nataka niwaambie, Nakuru County hapa ni Kenya Kwanza. Si ndio hiyo? Lakini nyinyi watu wa Nakuru nataka pia munisaidie. Kuna jamaa nataka pia niweke kwa wheelbarrow. Huyo jamaa ametufurusha hii town. Ametoa matatu. Amesukuma hawkers. Soko wanataka kupeleka huko chini. Nataka na waomba kura zenyu on Tuesday munipatie kazi ya ugavana. Nakuru tukuja turudishe maneno laini. Mutanishikilia. Na sasa nataka tumechoka sisi. Si ndio hiyo Nakuru? Tumechoka. Nikisema enough ni saa enough is enough. Nataka nisikie freedom is coming. Si ndio hiyo? Nakuru enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Na kutoka Thursday na kwenda huko tukishaingia matatu tunarudi town kwa order. Biashara zetu tutaamsha. Na nikimalizia nataka nione kura ya William Ruto na Gashagwa. Kura ya Susan Kihika for governor of Nakuru.